What's up, guy? What's up, guy? Papa kipena ni Jack Show, manze. Manze, keep it real. Lendo subscribe, manze. Ukiniona hapa tukona. Kuna msani ukubu, manze. Kuna yako dida. Kuna yako dida up in the street, manze. Yako dida, manze. Busa watu wangu, manze. Love, manze. Funi yako, manze. Yeah, man. Nyajo wazeya. Weka hizo mikono juu hizo vidole nisione au sio? Wewe bana acheni kuniangusha. Hapa kuna wageto kweli? Hapa kuna wageto kweli? Jo Madare, mimi ni mgeto wa kutoka Madare. Madare tukijia kaga mikono juu tunaonyeshaga watu si ni wale wa kusema. Sasa tunajishuku, juu ni makwapa, tunashuku nini? Weka mikono juu au sio? Onyeshe jo, wageto kunanga confidence ni 100 au sio? Weka zote mbili au sio? Twende bichi. From nothing to something to start. Mininaro, Holy Spirit, and I know this. Missy Quana notice, Missy Quana notice, Missy Quana copy. Salon, I'm a mop. Yes, and then I'm mop. Repeat it. The house of the Lord be your home. Sikuzina shinda kejani kama mseko. Stand out kwa bake kawako. Brand to me nishenga za niko. Okay, ni God, amefanya enda nuo hiti. Yesu ndio kusema enda nuo hiti. Dani nina Yesu nitago kubini. Nini naro, nini naro. Holy Spirit enda nuo ni. Nisi kwa na noti, nisi kwa na noti. Nisi kwa na kopi. Salo na ina mopi, Yesu ndia na mopi. Keep it real.